Unaona huyu mzee? Huyu mzee ndiye star. Cheki vizuri, cheki, cheki wewe data malizia movie. Kai, mali sasa si usiwaje nione. Najua. Ila kila mtu mimi nakwambia ndio save time vizuri. Hebu pause. Sasa unaona hiyo? Eh? Unaona huyu mzee mwenye ameingia huyu? Huyu ni manzi yake, alafu huyu mwenye mwingine huyo anakatia huyu manzi yake. The situation is not my fault. I saw. Ah. Kanikap. Mse ni unakuwa na uoga. Nimefikiri ni aje bunda. Boys. Na unapenda unajifanyaga wewe ni mzee wa coach. Boys nzito. Ah. Hata siwezi watch movie na wewe tena. Ndio ni nini bana? Si utulie, si uone movie. Pizza man. Ai, ni nini bana? Pizza. Вот это тут.